Hujambo na karibu. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekuwa mgeni kwa siku mbili eneo la Bonde la Ufa, pahali ambapo Rais Ruto anatoka. Hapo jana Gachagua aliwakashifu baadhi ya viongozi toka Bonde la Ufa ambao alisema wanajaribu kupanga siasa za mwaka wa 2032, na kwenye hesabu zao wanapanga kumwangusha Gachagua. Naibu Rais aliwaonya viongozi hao na kusema kuwa hawawezi kuzielewa siasa za Mlima Kenya. Kulingana naye, viongozi wa Bonde la Ufa wapange siasa za Bonde la Ufa na wale wa Mlima Kenya wapange siasa zao. Baada ya semi za Gachagua, mbunge Oscar Sudi amejitokeza na kumjibu naibu rais. Kulingana na Sudi, wataendelea kutembea maeneo tofauti tofauti ya Kenya bila uoga wowote. Matamshi ya Sudi yamedhihirisha wazi kuwa kuna mgawanyiko katika chama cha UDA, hasa eneo la Mlima Kenya likiangaziwa, naibu rais Rigathi Gachagua akiwa juu ya meza pamoja na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye anaonekana kuendelea kujipigia upato akiungwa mkono na baadhi ya viongozi toka Bonde la Ufa. Ni mwisho, tafadhali subscribe. Jina langu ni Benson Ngaruya Kung'u.